Na karibu mpendwa mtazamaji wa Biseko TV, na hii ni Sport Corner ambayo kila tunapokaa tunachambua yale kimichezo ambayo yamejiri siku nzima, wiki nzima. Kubwa zaidi ni kukujulisha yale ambayo yametamatika, ambayo yanaendelea barani Afrika, Tanzania na viunga vyake vyote kabisa. Lakini tutaanza kuangalia zidi robo finali ilivyochezwa, Singida Black Star zidi ya Kagera Sugar. Yote yamezungumzwa, mengi yalizungumzwa kuelekea katika mchezo huu, lakini hatimaye Singida Black Star wakaibuka kwa ushindi. Sowa amezidi kuiweka Singida Black Star mahali pazuri, lakini huko club bingwa barani Afrika yameendelea kuwepo mengi. Hali zidi ya Mamelodi Sundowns, lakini Pyramids zidi ya Orlando Pirates, lakini bila kusahau shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club baada ya kutinga hatua ya nusu finali waenda kutana na Stellenbosch kutoka pale Cape Town, vijana kutoka pale Madiba. Nini kitataka kuendelea? Lakini bila kusahau Real Madrid wanaenda kukutana dhidi ya Arsenal. Nini kitataka kutokea? Mbappe kaongea, Modric kaongea kutoka pale Croatia, mwamba huyo. Lakini nini kitataka kutokea? Real Madrid ataweza kurudisha magoli 3 au 4 kwa 0 dhidi ya Arsenal, vijana wa Arteta. Nini kitataka kuzungumza? Niko na wachambuzi nguli kabisa, niko na Fabian, lakini bila kumsahau chambuzi mahiri kabisa Frederick, lakini nipo na kocha Amir, lakini bila kusahau na mwanangu Emmanuel. Tutataka kuchagua vizuri kabisa dakika zote ambazo tutakaa hapa. Mimi jina langu ni Godfrey Gosoni, niko hapa. Fabian, asante sana kwa kututambulisha. Uko poa? Mimi niko poa kabisa. Naona Frederick uko poa? Mimi niko poa kabisa. Amir? Naam. Emmanuel, karibuni sana. Hii ni Biseko TV. Asante sana. Bwana, kubwa zaidi ndio robo finali kama mlivyoiona. Ndio. Na robo finali mengi yamezungumzwa. Tuliona Simba walianza zidi ya Mbeya City. Ndiyo. Simba kutanguliwa lakini wakarudisha goli 3-1. Lakini mechi ambayo ilikuwa nazungumzwa ni Black Star zidi ya Kagera Sugar. Moja kitu ambacho kinazungumzwa ni kocha wa Kagera Sugar, Juma Kaseja KK, golikipa wa zamani wa Simba na Yanga. Walikuwa wanasema kwamba kuachiwa kwake timu kuna vitu ambavyo vimeongezeka, lakini jana tumeona kwamba ameshindwa kufurukuta. Tukaona Sowa anaweza kuweka Black Star mahali pazuri, lakini wanaenda kukutana na Simba ambaye yupo kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaenda kukutana na Stellenbosch tarehe 20. Lakini ni mechi ambayo itakuwa na upinzani na mechi ambayo itakuwa ngumu. Kwa Amiri, unaizungumziaje kuhusu Black Stars dhidi ya Kagera Sugar? Mimi kwanza naona mechi ilikuwa ni tafu sana kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote mbili zimeingia katika mchezo kuhakikisha wanakwenda kupambana, wanapata pointi 3 muhimu ili kuweza kusonga katika hatua ijayo ya nusu finali. Na moja kwa moja Singida Black Stars wameweza kuitumia nafasi hiyo, wameweza kumfunga Kagera Sugar mabao 2 na wameweza kusonga mbele katika hatua ya nusu finali, na moja kwa moja wanaenda kukutana na mnyama mkali Simba Sports Club. Na naenda kuiona kabisa nusu finali yenye mvutano wa hali ya juu kutokana na ubora wa timu zote mbili. Ukiangalia Simba Sports Club ndani ya wiki moja tayari wana nusu finali 2, finali ya CAF Confederation pamoja na hiyo ya CRB. Ukiangalia Singida Black Stars wako nyuma sana kwenye ligi, nafasi ya 4. Kwa hiyo naona kabisa wanaenda kuonyesha upinzani mkubwa kwa Simba kutokana na ubora wa timu zote mbili, na finali na itabidi kuwa na nusu finali ya kutisha kweli kweli. Hapo Amiri. Fabian, Singida Black Star unaiona kwamba kukutana na Simba na Black Star utakuwa ni mchezo wa aina gani kati yao wawili? Tukiangalia hivi karibuni kwamba kumekuwa na ongezeko wa wachezaji kutoka pale Black Star. Pia kuna wachezaji ambao wameingia pale Simba Sport Club. Unaiona hii mechi ikawa namna gani? Kwanza asante sana. Ukiangalia mechi ya Kagera ya Singida Big Star na Kagera Sugar, ukiangalia kwanza Kagera Sugar wapo kwenye hatihati ya kushuka ligi kuu NBC Premier League. Wapo kwenye zile timu ambazo zipo kwenye red zone. Kwa hiyo kunaona kuna possibility au uwezekano mkubwa wa hii Kagera Sugar kuja kushuka daraja ukilinganisha na Singida Big Star ambaye ana safu nzuri ya ushambuliaji. Ukiangalia beki yao wapo vizuri sana ukilinganisha na Kagera Sugar ambao tangu
Juma Kaseja apewe hii timu imekuwa na matokeo mabovu kabisa, sio Kagera Sugar ambayo tumezoea kwa hii miaka ya karibuni kuanzia 2018 mpaka kuja huku 20. Lakini pia kuhusu mechi ya Singida Big Star kuja kukutana na Simba. Ni mechi ambayo itakuwa tafu sana. Ukiona hata hii Singida Big Star ni timu ambayo imekuja kuwa na upinzani mkubwa sana kwenye ligi ya NBC Premier League. Ukiangalia kwenye hizi mechi ukitoa Simba, Azam na Yanga, ni timu nyingine ambazo zinaonyesha upinzani kama sio Singida huyu Big Star. Hakuna. Kwa hiyo ni mechi, hata ukiangalia kwenye mechi za ligi kuu NBC Premier League, Simba akikutana na Big Star kuna kuwepo na upinzani mkubwa sana. Tuangalie tena kwa Simba, lakini kitu kingine Simba umeona ni mtu ambaye ana kiu ya hili kombe. Kumbuka ana miaka miwili bila kutoa hili kombe. Kwa ana hamu sana. Kwa hiyo ukiangalia mwaka uliopita ile finali iliyochezwa na Yanga na Coastal, alishia nusu finali hapo Fabian. Ni mtu ambaye amezungumzwa sana. Ndio. Na moja kitu ambacho penyenye zipo ni kuhusiana kwenda aidha kwenye timu kubwa hapa Tanzania. Unamzungumzia vipi? Sua ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana kwa hizi mechi ambazo amecheza karibuni, lakini bado huwezi kwa hii mechi moja huwezi kukumbuka magoli 9. Magoli sawa, kuwa na magoli 9 anaweza kuwa yupo Big Star, lakini hizi timu kubwa za Dar es Salaam, Simba na Yanga ni timu ambazo zinaweza kuwa na mchezaji ambaye ana kipaji kubwa sana kutoka huku chini wakampeleka huku juu, bado kwa pressure ya mashabiki asiwape kile kitu ambacho alikuwa anaweza kufanya kitu pale Yanga Sport Club au Simba Azam. Kumbuka hizi ni timu ambazo zina pressure kaka. Rasia. Nakupa mchezaji, kuna baadhi ya wachezaji wametoka huku chini wanafanya vizuri. Anaweza katoka huku chini anafanya vizuri kwa sababu hizi ni timu ambazo hazina pressure. Lakini ni simu nasema ni Simba anaenda kombe, yupo klabu bingwa, anaenda kutana na Ahali. Ni mtu huyu Sua hana experience na mashindano. Clear chance mbili anakosa, mashabiki wanamwandama. Kwa hiyo tuseme kwamba changamoto za mashabiki wengi ya Kodabi wanatoa kwenye fomu wachezaji hao wadogo ambao wanakuwa na vipaji vikubwa sana. Wanakuwa wanapotea, yani wanapotea kwa ile kuwashambulia sana. Hapo Fabian. Frederick. Naam. Bwana, shirikisho CRDB robo finali imechezwa, lakini moja kitu ambacho kipo leo, Yanga Sport Club dhidi ya Stand United, chama la wana Yanga na Stand United. Stand wanaweza kufanya kitu kwa Yanga Sport Club? Cha kwanza ni mechi ngumu kwa sababu Stand tunajua wanaenda kucheza na timu bora na wao wanataka wakaonyeshe umwamba kwamba Yanga tunaweza kumtoa kwenye mashindano ya CRDB Bank, lakini wana uwezo wa kushinda hiyo mechi wakijipanga, lakini itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga nao wamezamilia kwenda nusu finali ya hilo kombe. Wameona mtani wao Simba amepita kwenda nusu finali na wao watajitahidi wacheze nusu finali, lakini mimi ninavyoona Yanga wana nafasi kubwa kuliko Stand kwa sababu Stand wataingia kwanza na pressure kwenye mchezo huo. Wataingia na pressure ya kwamba wakamtoe Yanga. Na wao Yanga watajua kwamba wataingia na pressure hiyo, watatumia hiyo nafasi. Wasipoangalia watafungwa magoli mengi sana. Kwa sababu magoli mengi kwenye mechi ya leo. Kuna magoli mengi kwa sababu Yanga ina wachezaji wazuri wengi sana ambao wanaweza kutumia hizo nafasi ambao kwa mfano kwenye tuseme safu ya ushambuliaji ya Yanga ni hatari sana kwa upande wa Stand wasipokaa makini. Wanaweza kulimia hata kufungwa magoli 7 wasipoangalia. Magoli 7. Lakini itakuwa Frederick, tunaizungumzia Yanga ambaye kwenye mechi hizi za CRDB Federation Cup wanafanya Masud, kocha wa mkuu wa Yanga Africans, anafanya rotation ya vikosi. Kwa maana kwamba wanawapa wachezaji wale ambao hawapati nafasi siku zote ndio wanapewa nafasi ili waweze kutumia. Wewe unaona kwamba leo Masud ataweza akaonesha rotation ya kikosi dhidi ya Stand United? Na hakika kwamba ataenda kuonyesha kwa sababu hiyo mechi ni ya mtoano. Lazima apatikane mshindi atakaenda nusu finali. Sasa asipokaa makini na Stand watakuja na nguvu kubwa. Wanatafuta nao nafasi ya kwenda nusu finali. Wajionyeshe umwamba nao kama wanajua mpira. Sasa yani hapo kocha wa Yanga lazima ataingia mazima ya kwamba akamchafue na ni Stand United. Lakini yote kwa yote tuzungumze kwamba tuseme kwamba ligi ya CRDB Federation Cup, hizi timu ambazo zimekuja championship, zimetokea championship. Kwa maana kwa tukizungumzia Mbeya City waliotolewa na Simba Sport Club, tukizungumzia Stand ambao wamebaki sasa hivi ambao wanacheza na Yanga leo, hatujui kwamba kitu gani kitatokea. Tuseme kwamba Mbeya City championship Mtibwa anaongoza,
Mtibwa anaongoza. Anafuata Mbeya City. Mbeya City. Anafuata Stand United. Anafuata Geita Gold. Geita Gold. So, tunaona kwamba push ya hizi timu zinatoka championship. Kombe la shirikisho CRDB wanaweza kuweka kipaumbele au makocha au wanatakiwa kuweka kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapanda ligi kuu Tanzania bara. Uone kwamba itawasili kwamba kusema kwamba tunataka kufanya wonders, kutaka kombe la CRDB badala ya kuweka nguvu kusudi wapande ligi kuu Tanzania bara. Kusema kwa hilo, kumbuka haya ni mashindano. Kumbuka kama hizi timu zote zilizochaguliwa kuja kushika mashindano zingekuwa na nafasi ya kuwatoa hawa vigogo wa ligi kuu NBC Premier League ambao wamekuwa ni wametawala, yani kwamba ni wao wa kutoa makombe. Wangekuwa na nafasi ya kuwatoa. Yani hizi timu tayari mashabiki au wachambuzi wa soka wangesema kwamba hizi timu zinakuja kuwa tishio. Zingejihakikishia nafasi labda tuseme kwamba tayari tumeshakuwa bora huku champion na kuwa nafasi ya kwanza tujabahatisha kwamba tupo bora. Tuko bora. Kwa hiyo watapanda huku ligi kuu NBC Premier League na motivation ni kwamba bado tunaweza. Ukiangalia kama timu Mbeya City kutolewa na Simba. Ni Mbeya City ni timu ambayo ukiangalia ni timu ambayo bado ina moto. Na ni timu ambayo ikipanda hata ligi kuu NBC Premier League itaendelea kuwa tishio. Na ukiangalia ni timu ambayo inasupportiwa sana na mashabiki. Wewe fuatia mechi za Mbeya City. Mashabiki wanajaa. Kuna baadhi ya mashabiki timu za ligi kuu NBC Premier League. Lakini nguvu inatoka mashabiki. Yani mashabiki ukiangalia ukichukua hata timu hizi za ligi kuu NBC Premier League kuna timu ambazo hazina mashabiki. Nguvu inatoka pale Mbeya, inatoka kwa mheshimiwa speaker wa bunge Tulia Hassan. Inatoka pale, nguvu inatoka kubwa sana kwa support Mbeya City. Na moja kitu ambacho Tulia Hassan ni speaker wa bunge alisema kwamba ni kuhakikisha Mbeya City msimu huu anapanda ligi kuu Tanzania bara. Umeona? Lakini hapo tuache. Ile tuliache kwamba championship tuliache. Tuliache tungoje kwamba leo Stand United zidi ya Young Africans anatoboa au la. Ni kwa utabiri wangu. Naona bado Stand United. Lakini moja kitu ambacho Amiri alinikumbusha nikacheka, alinikumbusha bwana Yanga wanakutana Stand, lakini akaniambia bwana Mbeya City walikutana na Simba. Mkumbuke Saidi Mudathir. Ndani ya mabeki wawili. Anakunjua shoot la kumwadhibu Ali Salim Kadura. Tuliacha. Lakini Emmanuel, Simba, tunazungumzia Simba ambaye anaenda kucheza ligi ya shirikisho barani Afrika, CAF Federation Cup. Tunaizungumzia vipi ambayo imeweza kufuzu kutoka robo finali kwenda nusu finali zidi Al-Masry akiwa anateseka vibaya mno hapa Tanzania, Benjamin William Mkapa. Lakini taarifa ambazo zimekuja ni kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini moja kwa moja Simba wanaenda kucheza kwenye uwanja wa Amani Zanzibar. Uwanja ambao unachukua mashabiki wadogo ambao tuseme ni mdogo sana. Ukiacha na Benjamin Mkapa. Unaizungumzia vipi Simba dhidi ya Stellenbosch ambao wanatoka pale Madiba, Cape Town? Wanataka kufurukuta au vipi? Kwa mtazamo wako kwenye huo mchezo? Tegemea kwamba utakuwa mchezo ambao yani ni mchezo kwanza wa heshima. Alafu utakuwa ni mchezo ambao yani mchezo ambao kila timu itahitaji kupita iende finali. Finali. Sasa pale Simba asiende kwamba amemtoa Al-Masry kwamba akaenda na malengo ya kwamba anaweza akapita akamtoa pia na Stellenbosch, lakini pia na yule pia Stellenbosch naye amejipanga. Kwa hiyo msimchukulie Stellenbosch kwamba kwenye ligi labda alikuwa anafanya vibaya. Angalieni sasa kombe alilopo sasa hivi shirikisho. Kwanza kwenye hatua ya makundi ameruhusu, kule nyuma kabisa ameruhusu magoli matano. Lakini hakukata tamaa. Kwenye hayo magoli matano amepambana hadi amefika hapo alipo leo. Amefika robo final na kufuzu kwenda nusu final. Kwa kati ya Simba na Stellenbosch tegemea kwamba yani mchezo ambao yani utakuwa mchezo wa nguvu. Amiri, moja kitu ambacho tulikopo nje huko ulikuwa unakizungumza na walibishana watu wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa ni mjadala. Si kwamba kubishana, mjadala. Wanasema kwamba Simba zidi ya Stellenbosch. Simba anaenda kama mkubwa kirenji kiubora. Tunakubaliana hilo wote kwa pamoja. Stellenbosch
ni mtu ambaye amekuja hivi karibuni, lakini ana tuseme kwamba ana mafanikio. Makubwa tena. Na moja kitu ambacho ulikizungumza kusema kwamba Fabian alizungumza anasema kwamba ukiona klabu ambayo imetoka hatua ya mtoano, akaenda hatua ya makundi, akatoka hatua ya makundi akaenda robo finali, akatoka robo finali akaenda nusu finali, hiyo si timu ya kubeza. Lakini hapo wakasema kwamba ukiona timu ambayo inamtoa bingwa mtetezi, ndio ambao alishawahi kuchukua Zamalek kutoka pale Misri, ndugu yake na Al Masry aliyezidiwa kwa mnyama, wanasema kwamba si nini washe walikuja wakafanya mambo pale, sijui. Unaona kwamba tofauti na kusema kwamba kuna ubora na umuhimu wa Simba Sport Club Rocky Range, ndio Stellenbosch anaanza kutoboa kwa Simba. Kwanza mimi niweze kusema kitu kimoja. Ukiangalia mchezo wa robo finali kati ya Simba na Al Masry, ni kabla ya baada ya Simba kupoteza mchezo kule Egypt bao 2-0, na nadhani kwanza Al Masry mwenyewe alishaanza kujiogopa na kusema kwamba mechi nataka nimalize huku nyumbani, najua kwamba nikitoka hapa nikienda Benjamin Mkapa siwezi nikafurukuta kabisa. Ngoma inalala hii. Kwa hiyo nilitaka mechi nimalize nyumbani ili mradi kule mimi niende tayari najua mechi nishaimaliza nyumbani. Lakini wamekuja Benjamin Mkapa na wote tumeshuhudia hapa, tumeona jinsi mchezo ulivyokuwa. Wamepoteza goli 2-0 na moja kwa moja mchezo ukaenda kwenye hatua ya matuta na wametolewa, na kiufupi walikuwa wanajiamini sana kwenye matuta, wakajua kwamba tunaweza tukatoboa na Simba kufuzu kwenda hatua nyingine. Lakini baada ya Simba kufuzu kwenda hatua ya robo, ikatoka taarifa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa kwa ajili ya kufanywa marekebisho ili mradi uwe katika hali mzuri kufanyika mashindano mengine. Na ukiangalia mechi ya nusu finali kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch ya Afrika Kusini umepangwa tarehe 20 mwezi huu, na tarehe 20 tunajua hadi hivi sasa zimebaki siku chache kabisa kuelekea mchezo huu, na uwanja wa Benjamin Mkapa bado haujaanza hata kukarabatiwa, na mechi moja kwa moja imepelekwa New Amani Zanzibar. Sasa jinsi nikiangalia jinsi mchezo unavyozidi kukaribia, naona kuwa ni mchezo mmoja mgumu sana, kwa sababu ukiona timu mpaka inafikia inamtoa Zamalek katika hatua ya robo finali, na watu wote tulikuwa tunajua kwamba Zamalek ndio giant katika kombe tunaloshiriki. Na moja kitu ambacho watu walikuwa wakiogopa bwana, wanasema kwamba tusikutane na Zamalek. Na Zamalek mwenyewe alikuwa anahofia vile kukutana na Simba kwa sababu ana rekodi mbaya. Sasa naenda kuchambua moja kwa moja. Ukiangalia nani hawa Stellenbosch, jinsi timu imeanzishwa mwaka 2016, lakini naweza nikasema kwamba hii ni kwa mara yao ya kwanza kufikia hadi hatua hii ya nusu finali katika haya mashindano makubwa. Hii ndo mara yao ya kwanza. Ukiangalia wao wenyewe kama wenyewe Stellenbosch wanakuja katika mchezo